Acha nikutoe vitu. Nimeka kulala imefika na hula. Sasa kumbembeleza kinende mkafunya chini kwa njia. La. Am kunisaidia kubembeleza mtu huyu niende mkafunya chini. La. Ati La. So am kunisaidia kubembeleza mtu huyu. Sonkonsaidia kubembeleza mtoi. Nini? Niende nikunywe chai alafu namkujia. Lab. Swamke. Unajifanyanga lakini. Sonkonsaidia kubembeleza nenda nikakunywe chai. Basi si wamke mchili na yako bed niende. Nini? Lab. Nini mbaya lakini na wewe ndio kufuta hizo nywele zako kama usikii. Amka unisaidie kubembeleza mtoto. Hebu jifanye hapo tuko na usingizi. Enda kwa dadi baba. Ambe dadi take me baby. Aki suamke. Hebu nifungate nilale aki. Niko chuleni na nataka kubembeleza mtoto. Mimi sijalala. Tuko na usingizi hapa. Sasa mimi kama usingizi. Mimi sijalala mimi hata hakuna time na nafika hapa na kaa poa. Mimi kila saa nikijua naambia vya vya. Sasa uje kitanda basi. Unajifanyanga mtoto. Mimi mbona tena mimi? Sasa so, unaangalia vitu za mtoto amkia. Amko kan unisaidie kumbembeleza na kama unisaidie useme. Akisubia tafadhali aki. Jamani tunye. Bibi akizipumziki. Nikifika nyumba tu niambie nibembeleza mtoto. Nabembeleza mpaka saa ngapi? Sio yeye alipumzika na mara moja. Anataka kutupiga. Kubembeleza hiyo sana. Yeye zikataa lakini nimechoka. Nikitoka shindo na complain hapa nikao. Sasa utashindwa kinifutafuta hapa zizi lala. Nimeshinda mchana kazi na huyo unaanza kuniambia ati nibembeleze. Sasa utupige basi. Utupige basi. Nichukue. Ah, hii biashara mimi nimechoka. Nafaa nitaka nilale nikisho narauka mahali. Wewe hizi kaka hata nipumzike. Nikijengele usingizi mdogo naambia mtoto. Nikijengele mtoto. Nataka kumsaidia kumbembeleza nikunywe chai. Ende mbembeleze huko nje. Yeye kusumbua. Acha nimbembeleze nje. Love you know you play unatazanga sana you play a lot. Chukua baby. Sasa nini unataka tuonyeshe mtoto saa issue wali. Tunagombania nini? Swamke lakini jamani. Unataka unipige? Nini mbaya? Niache nilale tafadhali, niache nilale. Niko chule na nataka kubembeleza mtoto. Hebu amka. Niende wapi? Amka. Bibi nikasisha amka. Amka. Niende wapi? Amka. Niende wapi? Amka. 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 Unaona baba anapanga? Amka. Niende wapi? Sijui. Tuani nipatie amani. Hata nilale. Labda nakukuta. Leni kuinje. Kama kile sumbua hapa tu kila saa ndani. Aki zote kupiga mlango. Sasa upika mlango. Unatuacha nje. Sasa nilikuwa ndani una joke. Hapo ndo akili yako imekufikisha. Babaleje, sio alikuwa ni mbaya. Mimi ndo nisumbua. Mimi ni mnyate. Nikwacha unanitoa nje na mtoi.
Usiku. Niwe kupeleka kupelezi mzuri mbembelezi ya lale. Yes, mzuri mbembelezi nje. Mimi huwezi nilale, tafadhali. Leave me alone. Kukuita tu mbembeleza mtoto mimi na nini kunywa chai. Nimechoka. Nimechoka. Oh, but there, guys, thank you for watching our video. We actually are doing a prank. It's almost a sita. When you do a prank, you find your sick sana. Lazima itaenda venye nataka. Na imeenda venye nataka. Niki tumekuwa kufikiria for a long time. Fikiria ni? That's not fair. Papa, look at your people. Say, abuju, buju. Say, abuju, buju. Agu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 g